Usinichukulie boa, ujue usichukulie ndezu ujue. Sitishapagea hapo kitabu. Samee bro, samee. Mimi nitakufanyaje? Mimi nitakutulia kwanza mimi nimemind. Tulia. Oh, hey, tulia kama moja. Nimemind chain ngie chain. Nimemind chain ngie chain. Oh, mimi nitakuua ujue mtoto. Usilete mimi undava kwenye familia yangu. Mimi mtu mbaya ujue. Kipengele cha hapo wote wananijua mimi mtu mbaya. Mimi mtu mbaya nimemind na hiyo. Sana. Oh, hey. Chain nimezima tu. Nitakuua ujue mimi mtu mbaya. Ndio.